Wanausehem ya kurafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Aaron Isidium Malyuta na nimezaliwa katika wilaya ya Kwimba mwaka 1948 katika familia ya Kisukuma ya wafugaji. Nilizaliwa katika familia moja ya kawaida kabisa, ila ni familia ya Kikristo, na jina langu ni Florence Seremani Ngeni. Nimepata elimu ya msingi na sekondari na chuo cha walimu, na ndipo nilipo hitimu nikawa mwalimu wa shule za msingi huko Kwimba. Pia kwa sababu nilikuwa nampenda Bwana na nililelewa katika maisha ya kumtukuza Bwana, nami pia nilibatizwa. Wakati nikiwa mwanafunzi katika shule na vyuo, nilikuwa Mkristo hai niliyebatizwa, na watu wengi na wanafunzi wenzangu walikuwa wananiita mchungaji. Baba yangu na mama yangu walinipeleka shule, nikasoma elimu ya msingi hadi sekondari na hadi kuwa chuo. Katika shule moja nilikutana na mwalimu Florence Seremani, tulipokuwa tunafundisha naye, na ndipo tulipoamua kufunga ndoa yetu katika mwaka wa 1980. Na katika kuolewa na Aaron Malyuta tulibahatika kupata watoto 9. Walikuwa 10, mmoja alipenda na Bwana. Tumeishi maisha yetu ya kumpenda sana Mungu, na hapo tulipata wito wa kumtumikia Mungu kikamilifu. Tukawa walimu katika chuo cha Biblia cha Katunguru miaka 10. Ninamshukuru Mungu wangu kwa sababu ya hii. Na tumekaa na huyu baba mchungaji Aaron Malyuta, amemtumikia Bwana. Sasa tumestaafu ukiwa katika pastorate ya Maganzo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kazi ya Mungu imejaa changamoto nyingi, kulemewa na mambo mengi, na yote hayo tulivumilia. Bwana alitubariki sana, aituinua na kutuongoza katika kazi zetu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tangu sasa na hata milele. Amina.